Huyu rais wetu ametuambia na tumekubali, kwa sababu ndio kiongozi wetu, ya kwamba hii Kenya yote ni yetu. Wale wote ambaye walimpigia kura, wale hawakumpigia, wote ni wa Kenya na atawafanyia kazi. Na yeye akiwa kiongozi wa nchi ataendelea hiyo kazi. Na mimi nikiwa kiongozi wa UDA naendelea kushughulikia watu ya UDA, naye rais anashughulikia watu ya Kenya. Your Excellency, tukiwa hapa tunataka tuseme. Tumesema tukiwa pale Kericho na tunarudia. Kazi ya maendeleo itafanyika kila pahali Jamhuri ya Kenya. Hapa Korogocho, juzi tulikuwa Nyanza, mipango ya maendeleo. Kwa sababu kila Mkenya analipa kodi. Lakini wale wafanyikazi wa kumsaidia rais, atatafuta wale ambaye wanakubali na kuamini the bottom-up economic transformation agenda, kwa sababu ndio wanaelewa agenda yake. Kwa sababu lazima utapata wale viongozi, wale wakukusaidia ni wale wanaelewa agenda yako, ndio uweze kupata progress katika kazi ya Kenya. Kwa hivyo watu ya Korogocho, tutakuwa hapa, mimi mwenyewe nitakuja kuhakikisha ya kwamba mmepewa kazi kwa hii mto, ndio kila Saturday munapata pesa ya kujisaidia. Tumekubaliana.